Ikiwa hii leo ni tarehe 14 mwezi Aprili mwaka 2023, uwanja ni Machakos, yupo nyumbani bingwa mara 12 Tusker FC. Uwezekano wa mvua kuweza kushuka ni asilimia 79. Vijana Robert Matano wakitumia mfumo 4-3-3 nakamilisha wanajeshi kwa faida ya Tusker FC, lakini nao wapinzani wao FC Talanta wakiwa wanaongoza siku ya Mwanza. Ndio kamishna wa mchezo, baada ya kuangalia makopo yake mawili ya saa, anasema moja kwa moja pambano lianze. Karibu sana popote pale ulipo katika kaunti ya Machakos, uwanja wa Kenyatta. Yupo nyumbani mwanamvinyo Tusker FC. Robert Matano umri wa miaka 60 sasa, zaidi ya uzoefu wa umri wa miaka 30 akiwa nayo Kere. Lakini upande wa pili yupo Jackson Gatheru ambaye anashikilia nafasi yake Ken Kenyatta ambaye ame sare. Basi kama ni sare mechi taisha, itakuwa ni sare ya mabao, lakini lazima mtu ataondoka na alama tatu. Eric Kapato analeta ndani uzuri wa guta na kataa uzuri hapo kazi mabeki. Ana run nzuri, run zile za mwisho kabisa katika eneo la 18. Dennis Oguta kinafasi kapotea, cross nzuri ikampata katika eneo lile Dennis Oguta, kama tu weekend iliyopita dhidi ya Cairo Bangi Sharks alifanya run nzuri ile. Onyango Kajos wahi kujibikia klabu ya Cairo Bangi Sharks, anampatia Eric Kapaito. Kapaito punch nzuri ya lang, wanataftana. Ameenda chini mchezo na mkono, anampa ni penalty. Yes, James Kibande alikuwa anatafuta mguu. Lucas Boki Waitere akateleza chini, lakini imesemekana ameucheza na mkono. Eric Kapaito punch! Kapaito! Offside! Kulikoni hizo wa kwanza alikuwa katika eneo la kotea, alipangua ngome kwa uzuri na akawa pili tu kuchezea riba. Hizo wa kwanza alikuwa katika eneo la kotea, alipangua ngome kwa uzuri. Irene Masha, second assist. Mpira na ubeba na anakwenda nao eneo la kati. Anasema yes, ni goli. Madamu limegudwa nao. Naletwa ndani kutafuta Eric Kapaito. Alifanya hapa hapa kama hichi. Chengo Mala ambaye mpaka sasa na magoli 12 yamepata lake la 9. Hii Machakos inaonekana ina baa. Oguta anafanya mchezo. Maingi pembeni, Leon Ombija. Punch nzuri. Ombija Leon. Alikuwa aliandaliwa nzuri naye Brian Maingi. Beki wa kati yule Leon Ombija. Akaupiga kofi tu yule, lakini Kevin Tomashika anakwenda chini. Peter Jama. Disemba Kisaka. Wow! December Dise Kisaka. December Kisaka. Shuti zuri kweli kweli. Alitazama juu akachagua eneo lake. Aliufuata lakini wapi kipa yule? Brian Opondo. Shuti zuri kweli kweli. Aliko ambao ameweza kufanyika nafasi kwa kupapa mpira. Bado upo. Talanta anapambana kweli kweli, anasalimika. Bado upo juu. Tema sasa ni foul. Nguvu mpya Safano. Lirusha uzuri naye Daniel Sakare.
Kafanya dami ile Eric Kapaito. Tiare liko metoka langoni Kevin Olango Tieze. Kuondoa Leon Mbiji. Kini kwa mara ya pili tena. Akaweza kuokoa tu. Baada tu touch yake ya kwanza mchezo. Shafan Sio Yugi. Kwa natafuta lango lake Kevin Otieno lakini pia uwezo kupiga zile cross ama kuleta zile cross katika eneo la 18. Mbeni kwa ki Michael Jairo nguvu mpya. Jaribu kuileta ndani kitu. Kevin Tomatika. Baada ya kupotea kolikoli sasa anajitokeza. Anauliza mlikuwa mnatafuta. Mlikuwa mnaniita ndio nimeitika. Kevin Matika anaweka goli lake la 4 msimu huu. Robert Matano anatizama na uliza aje mbona unaona nyavu. Leto pembeni kwake Michael Jairo akarudi sehemu sahihi Kevin Matika. Kwenye near post pale Brian Pondo kama amesalimu amri vile. Yani sawa nifunge basi. Lakini December Dise Kisaka alianzisha mapambano second assist. Michael Jairo Kibwage anatizama tu. Nashindwa kuweza kuziba mpira ili kuweza kuleta cross. Good striking, good header, good goal. Kazi nzuri yake nguvu mpya Michael Jairo kuweza kumzidi Mike Kibwage na kuleta cross lakini pia run nzuri tu kutoka kwake Kevin Tom Machika na kumchanganya beki wakati Boniface Onyango Kajos akitokea katika blind side yake badilisha matokeo pia. Peter Njama afede monitano tena. Anatoshana kwa tini. Njano. Yani pale pale alipofanywa vision nzuri kutoka kwa Peter Njama akachengo nzuri akatoshea tena. Ya kwanza ilikuwa ni kanzu. Ya pili pia akacheza ya chini akamlisha chobo ile akakubali akasema hapana. Mazoea umenizoea. Ya pili pia akacheza ya chini akamlisha chobo ile akakubali akasema hapana. Mazoea pasi kwa kimbele upondo Jairo. Lakini goal la pili cha tatu. Opondo alikwenda hero. Mpira umepigwa diani kule kwenye fukwe nyeupe. Nizo kapiga ile. Niona sema kichwa ngoma ama sama soltile. Huo huo Moses Simi.